If you seek a position of authority, it must be on the basis of what you are going to be able to do to serve your fellow man, not to serve yourself. And that is why, wapende wasipende, rafiki ama adui, ndugu ama dada, wewe kama unataka kuingiana na mambo ya ufisadi, yeah? Tutapigana na wewe. You can be my brother, you can be my sister, but you are an enemy of the Republic of Kenya and we will fight with you. Sijui kama tunaelewana vile mimi nisema. Yes? Hiyo lazima tukate line. Na mtu ukisema unaomba kazi, iwe ni kazi ya kutumikia na kuhudumia wa Kenya, lakini sio kujihudumia wewe, bibi yako na watoto wako.